Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba Ruto hawezi kuwa rais wa taifa la Kenya. Rais hawezi kuropoka namna hiyo. Kama unasema kuna ushahidi, Hello. Sasa mimi nasema vijana pale wenye chini. Vijana kimya. Hello. Mimi nasema ya kwamba mambo kama haya haiwezi kusema na rais wa taifa. Ati fulani na kuna taka huwa fulani. Hakuna mtu ambaye alipanga njama. Kama yeye ana ushahidi angepeleka kwa polisi, polisi yafanye uchunguzi, wale watu washikwe. Lakini hakuna kitu kama hiyo. Ilikuwa ni siasa. Sasa wameitisha mimi ati yo jamani, watu ambaye wanapenda mambo ya kufanya maandamano, ati wanataka handshake sijui nini. Nasema hapa leo sitaki mambo ya handshake. Nakuta tena handshake kwa hiyo. Hello. Hello. Pili. Naibu wake. Ama sio naitwa siji nani? Anasema anamwambia bosi yake atibashia mimi Raila, mimi nitadili na yeye. Kila mara anaitisha ati yeye ni mtoto wa Maumau. Ni mtoto wa Maumau. Kwani nataka kumwambia yeye